kusikia bibanye no kumva na kwa kusikia kandi no bijanye no kumva neno la Mungu ijambo ry'Imana. Ndio maana kama wewe ni Mkristo, ndio mambo niba wewe ni Mkristo, kuna imani unafisubize. Hawezi okoka bila imani. Mshona kukizwa uteize. Kile ambacho kilifanya uokoke ni kwa sababu uliamini. Ichatumye ukizwa nuko wize na ukakuwa na mbegu ya imani kandi uwa ufise imbuto yo kwizera mu buzima bwawe. Lazima hiyo imani uweze kuikuza. Ni ngoga uko kwizera ukukuze. Na jinsi unaendelea kusikia neno kandi kuandanya umvisha mu jima, ndio imani yako inaendelea kukua. Niyo kwizera kwawe na kuandanya kukura. Naona ndugu ametuambia alikuja hapa ana maumivu. Unaona kwa mwene data yavuze ko yaje afise ubabare mu maguru. Lakini neno lilipokuwa likiendelea likijulisha mjima na iko davugwa, imani yake kainuka. Kwizera kuwa kuchakura duga na maumivu yakapotea. Ningwa na ndugu babare kuchakura rek bila. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. So imani huja kwa kusikia. Ukwizera kuza na mwa nukumva. Na kwa kusikia neno la kandi chanchani nukumvi jambo jima. Kama una shida katika sehemu fulani, niba ofisi ngora ni mkisata runaka. Sikia neno la Mungu sana. Mvilizi jambo jima na chane. Sikia neno la Mungu. Mvilizi jambo jima na chane kubijanye nicho kini. Kama wewe una wewe ni mgonjwa, niba wewe ugwai, anza kusikia maneno ya Mungu kuhusu uponyaji. Tangura kumva majambo y'Imana janye n'ugukira. Na ukiendelea kusikia maneno ya Mungu kuhusu kandi wandanyije kumviriza majambo y'Imana janye n'ugukira, imani yako kuhusu uponyaji itakuwa. Kwizera kwawe janye n'ugukira birakura na utapokea uponyaji kandi urakira ugukira. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Chigiza jirani mwambie niko na imani. Nikaanza mgenza mungira tidafisi kwizera. Mwambie imani yako inatosha. Mungira tikwizera kwawe kurahagije. Inatosha kumamisha milima. Kurahagije kugira ngo kuimuri misozi. Inatosha kubadilisha yushu. Kurapia kugira ngo uindure iongorane. So kuanzia leo usiende kwa kwa mlima kuomba Mungu nipe imani. Kukufunumu usi nusu nende kuja kumusozi kuja kusaba imana ngo mana ma ukwizera. Ayo ni kukosa maarifa. Uko nukuta, nukuta giru genge. Na hiyo maombi Mungu ajibu. Kana yu masengesho ni hiyo imani na uishura. Uliko wende kwa mlima kuombea Pastor Joshua au Pastor Jackson naenda kuomba imani. Wewe mkisikoto kuja kumusozi ngusamile Pastor Jackson chane Pastor Joshua. Uka ja kumusozi uge kusamu kwize. Na hiyo Mungu ajibu. Iyo nashua kuhishura. Awezi kujibu akupe kitu ulicho na. Nashua kuhishura mba wiki nusanzu ufise. Hallelujah. Amen. Hello. Hello. Na mwingine akasema mbona wanafunzi waliambia Yesu utupatie imani. Abandi muunda chafugati nwende kwa alinisho wabi Yesu ngo nukonge nukwizera. Yesu aliwaambia aje. Yesu aliwaambia wiki. Aliwajibu aje. Yabishe wiki. Majibu yake ilikuwa hapana. Iishu ya yati oya. Ukiwa na imani ndogo kama punje ya radari. Ati nao wa ofisi kwize la kutonya na kabuto kasi napi. Utaambia mlima huo ndoki na utaondoka. Kwa kugiru msozi uka uki ya vao na uka hava. So Yesu waku ujibu maombi nao. Lero Yesu na goishu ye iwiwa kama sengesho ya. Kwa ana haikuwa maombi ambayo ni halali. Kuko na wera masengesho achie alilegal. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. So jambo la kwanza tumejua jinsi imani inakuja. Itambele tumaze kumenyengeno kwizera kuza. Jambo la tatu nataka kumzungumzia kuhusu nivo tatu za imani. Ngoma na wakile lero nivo zitatu zu kwizera. Niliamua ni wazungumzie kabla sijazungumza kuhusu mapenzi ya Mungu. Inagombe kondo wakila ya manivo imereko da wakili ugombe mima. Kuna hatua tatu za imani. Harinamu kozi tatu zu kwizera. Hallelujah. Amen. Kuna hatua tatu za imani. Hali inamu kozi tatu zu kwizera. Na kila mmoja wetu labda uko katika sehemu moja. Kandi ulimunuwe sekumula chwa kumuli mulikiwanza kimwe. Ila mapenzi ya Mungu. Hali kubugome mimana. Sote tuweze kuwa tupande katika hatua kubwa ya imani. Nukukina ambo tuweze tukure tushike kurugezo nini mkwizera. Hallelujah. Amen. So hatua ya kwanza ya imani. Nero inambuko ya mbele yo mkwizera. Nile tunasema kuna watu ambao wana imani chache au imani ndogo. Ni kwa kwizera tuvuga kuti kwizera guke. Imani ndogo. Ukwizera guke. Katika kitabu cha Mathayo mlango wa 14. Mkitabu cha Mathayo kitabu cha 14. Mstari wa 30 hadi 31. Mlango wa 33 kushuka 31.
tutasoma, acha tusome. 14 kumurongo wa 30 kugeza 31 turasoma mu izina ya Yesu. Abonye igihuhuta aratinya, atangwe kuroka arataka ati ntabara mugenzi. Buno Yesu aramvura ukuboko aramutakira aramubwira ati yewe kwizera niki cyaguke imani ndogo ukwizera guke imani ndogo ukwizera guke na Petro alionyesha imani ndogo. Petero yarerekanye ukwizera guke. Yesu alimwambia kuja tembea katika maji. Yesu yamwambia ati nuze utembele juu ya maji. Na alipokuwa akitembea, leo alikuwa anatembea, akaona upepo, azaona igihuta. Na Biblia inasema akaogopa. Bibilia kwa taratibu, akaanza kuzama, akaamura kuingia. Yesu akamshika mkono. Yesu akamfuata kuboko. Akamwambia, mwenye imani aongeache wewe amunya kwizera guke. Mwenye imani hapo. Wewe amunya kwizera guke. Kwa nini? Kuberiki. Umeogopa. Watinye. So kuna imani ambayo ni imani haba. Leo harukwizera kwitu kwizera guke. Na hiyo imani kandi kwa kwizera inasababishwa na nini? Kirafise ikibituma. Imani haba ukwizera guke inasababishwa na kutokuwa na information ya kutosha. Ni bitungano kutagira inkuru ikwiye. Kutokuwa na mafundisho ya kutosha. Kutagira inyigisho zikwiye. Kuhusu jambo fulani. Kuhitaji ni kinu runaka. Kama hauna mafundisho ya kutosha. Ni kutagira inyigisho zikwiye. Kuhusu baraka za Mungu. Kuhitaji ni mikisha imana. Kuhusu uponyaji. Kuhitaji nugukira. Kuhusu Mungu. Kuhitaji ni imana. Kuhusu miujiza. Kuhitaji ni mitangaza. Katika hiyo sehemu. Mulito gisata. Utakuwa na imani ambayo ni haba. Utusanga ofisi kwizera guke. Na imani haba. Kanu kwizera guke. Inafanya. Bituma. Wakati mtu. Iki umunu. Anapoona opposition. Abone ikimugwanya. Anapoona opposition inakuja. Akabone ikimugwanya kije. Woka unatokea. Koba uraza. Mtu mwenye imani haba. Ukwizi umunafisa kwizera guke. Anaweza anza vizuri. Anasua kutangura neza. Ninaamini ya kuwa Mungu atanibariki. Atafuka tindize la kuimani za kumeza. Naamini ya kuwa Mungu ataniponi. Tindize la kuimani za kuumiza. Lakini maumivu ya kiendelea. Na yata tanye kumbu wawale mubili. Woga unaingia. Ukoo katogi njira. Hapokee muujiza wake. Muri chogi hei na shua kwa kila ilitanga za chini. Ninaamini ya kuwa Mungu atabariki biashara yangu. Ndize la kuimani za kuweza kivudanda za Bwana. Lakini kifika siku moja apati pesa za kutosha. Aliko hawa imusu mwe akawana rosa mafaranga pili. Woga unaingia. Ukoo katogi njira. Yale maneno ya imani yalikuwa naongea. Kama jamu kuize yalikuwa navuga. Yanabadilika. Akatahinduka. Kisha yakibadilika anaanza kuteremka. Bimaze kuinduka akatatangura kukuruka hasi. So imani haba. Leo kuizera guke. Hauwezi kukusaidia wakati umekutana na opposition. Ni kushora kukufasha mugi huye ni vigwanya kwa kuizera. Na kama ungali duniani. Mugie ukiri nga kuizi. Utapatana na opposition katika kila jambo. Uzohura ni vikugwanya mkinu chosi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. So hiyo hatua ya kwanza ni imani haba. Hiyo nambu kwa ya mbelelo kuizera guke. Na imani nyingine ya ingine harukwizera leo kundi hatua ingine ni imani dhaifu. Indi namu kwa yukwizi indi namu kwa ya kabiri nukwizera kurega rega imani dhaifu nukwizera kurega rega katika kitabu cha Warumi mlango wa 4 Mubaroma kane mstari wa 18 umurongo wa 18 hadi 21 kugeza kuri 21 mtu anaweza kusoma tafadhali umunuma anashaka kusoma kwa mwe mikrofoni. Warumi mlango wa 4 mstari wa Abaroma kane kumurongo wa 18 wa 18 mikrofoni kweza 21. Kama umefika hapo sema amen. Nipo wabonye kukutia amena. Nani anasoma? Nitasoma.